Another day, another hustle. Kidogo kidogo nilianza kama mchezo, sio mchungaji, watu wananiita mchungaji kwa blog. Woi, nishakuwa mchungaji and I cannot get out. Ai. Double trouble. What? Hii kitu inanipea pesa. Pale wasichana nini nini. Lakini when I get caught, hey, siku moja radi itanitwanga, lakini I cannot get out. Sekunda shiko kitaumana, lakini let's go. Oh my god, you guys hunting, wacha nione nani yako hapa. Okay. Hello, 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 hello. Hi. Najulikana kama mchungaji Mayoyo. Na mimi ni mkaaji huko. Unaishi huko? Naishi hapa chini. Sijawahi kuona. Nimekuja tu juzi last week. Wow, umekuja kuanika shati moja? Nilikuwa nimetoka. Unakaa msafi. Na watu ambao ni wasafi wanaingia mbinguni kwa Bwana. Safi ni muhimu. Unaitwaje? Unaitwaje? Naitwa Joy. Joy. Eh. Na sijawahi kuona. Mimi kama nimekuja tu juzi. Wewe ni kiumbe kipya? Hii rangi yako ni ya kiumbe kipya? Mbona ukuji fellowship? Uko na kanisa kwani? Usipotoke dada yangu, usipotoke. Mimi lesa nimekuja huku juzi hata sijui kanisa mahali ziko. Unajua naweza kuwa na namba yako, nipatie namba yako ndio niwe na kutumia motivation. Asubuhi pale, lunch, jioni. Nipatie namba. Naishi hapa. Mchungaji anaishi karibu na tunajua karibu na. Ningependa sana kuona namba yako ndio nikuwe na kutumia. Aki niko na mali nafaa kweli. Usikatae. Usikatae. Don't be arrogant. Don't be arrogant. Usikuwe arrogant. Ni 07 weka hapo. Shika simu ya upokee baraka. Pokea baraka. Naishi hapa. In case you need anything. Okay. Najua kuna changamoto mbalimbali. In case you need anything. In case you need anything. I will give you. Haya. I'm here for you. Okay, thank you. Asanti. Sawa. Napenda usafi. Hey. Ngoja usiende. Video umeipenda. Si you like video, comment na usubscribe. Ukiwezekana share kwa watu wengi.